Tuchakire masemo kuruwa siligiri ya wanyaruka ya NSL awasa wano klubu ya Kisii Queens. Kukire Shabana Ladies wakendereta kwe robi na busu wili genya kimu ya NSL. Ama yuko yuko koribu ya kimu na kuhena chile tikiti uchikosula NSL. Asisi suni ya gocha. Niko wano Kisii Queens. Wanyo tukwa wakwari ya nivimina na vigo timu na chingu. Rukuni nchirai mwyo kwa erigena asisi suni ya yu. Na asisi nchirai wano niko wanyo tukwa wakosori ya mo neskuri ya sekundari ya wanyaruka ya mubamba. Apasa wanyo tukwa wakwa kwa riki minekyo asoko kura makarichi kuribere. Asebele muna kutumanyi murikito veni muriango. Club ya Kisii Queens niko wetera se omogosori ya Kristino Seve barwete makariyo konyonsani ya chikolibere asibire na mwabamba Queens eke minano kia gosore tigwe asege tige chikosori ya kia mokama haini go aene getigwe magegaye kiminane kio kia robeire gati ya Kisii Queens na mawego TTI gotakosori wa asege tige itivo kubwatikana nembure nyinge kolende kerie kia mwabamba kega suana na buna enchere ya mo yukuyariga ni ya ase zizo nyenya. Kisii Queens ni gobara achie kogosoria na soka assassins aseke minanege tangani. Ekio omu Captain Kristino Seve asabira mashabiki we soki asobonge elikuba tiotoreria. Tumekuwa na friendly match, tumegempoa. Kitu tunastahili kuenda kufanya, tufanya masoesi poa. Ndio tukingia NSL, tukue tuko ready. Kwa hayo machache, na shukuru wote na tunaomba mashabiki wetu watuweza kutusupport ndio to move to next stage. Asante. Homo konye wo mwegelia we club ya Kisii Queens ni Kodemas Migosi ni go abaine kiri mubamba Queens koba abwa kosoria bayana bo igo kolia eira yogo chiko suguma Shabana Ladies go chako kolia buya ase NSL. Ni furaha yangu kuja kucheza na mubamba. Zuya vile tunaprepare kwa game yetu ya kwanza ya league ambayo itakuwa ni tarehe 12 huu mwezi huko Vihiga, tutacheza na soka assassins. So ilikuwa ni mzuri sana kwa ilikuwa ni friendly abrupt juu tulikuwa tumeplan kucheza na mawego but players wetu wengi walikuwa wamenini kwa hiyo game but tumekuja kucheza na mubamba. So I think hiyo ndio miscommunication tumekuwa nao kidogo but team iko sawa na tuna hope mazuri kwa hii league. Na vile tulifika kusema tuacheza game yetu, kila game yetu kama finali. Tumecheza hizo season 2 kutoka regionals, kuja division 1. Na vile vile saizi tuko NSL, tunataka kupandisha team kwa Premier League. Asense moya mubamba Queens nigo bakorete eke minanekyo asenge nchonga. Nigo besometia mange kuruwa saba gosoria nabo igo obo teneneri wa Kisii Queens. Wakisikuinsu wametufunza ball, tumecheza poa. Tumetoka draw. Tuko sawa, tuko ready kucheza next year. Tuko tayari, kucheza ako karibu na sisi. Na pia sisi tunampenda na yeye pia anatupenda. Tena tuko na heshima, tunamheshimu na yeye pia anatupenda. We are Masaba South champions. And for one reason we didn't go to the counties, but we are well prepared. This match has been so much entertaining. A 2-2 draw is a good result for us. And the next is another big club that come on our way. And we have to teach them that even in high school, we have girls who are prepared, who are well nurtured. Mubamba is a school that nurtures talents. Women National Super League ni gwera chake bene chitariki komi naibere omotenyo yo asebiti ao ao. Emesa ye chigosori ya eta ya TV ni gotoko basabera maya Kisii Queens. Ekero bara chake e season ye yo oba kogosori ya asentunda entangani. So kitu neza encourage mafans wetu ile support wamekuwa kitupea the last 2 seasons. Wasichoke, waendelee kutupea hiyo support hii season na watatupata kwa league at the end of the season. Kwa reporter ya eta ya chigosori, iretariane Ven Moriango. Mbamu nukimu mwaveni mwuri angasora wote urinjira wano Kisii Queens ni mwagala chiko siriki mwana kiawege tangani na soka assassins kuruwa se county area ya Vihiga. Togo sikuwa wosio mwagika ye chile fani kuruge kiara kutiniribu nkoyo asogo tanyori misara ya wasiri sama tukari. Ya wenerete ni kono beso kiri ngwe tenasumu manager wosu mutiniribu chile fani meyansi ya Kenya Sylvester Kirwa. Na kwa wakangambi ya mwana singe nchonga wana mangana ya chakiru kwa kore ngana na magani yabo. Ane mwana ningana ya tingi umano na mwarefari kuruwa soro ngurwa kusi yoko kura emirimu ya yasi KPL semu nongaga uyu Goromoro kia ase kauntega ya Kisii. Sylvester Kirwa ni gata ibringa yonsi na chukwene kiwana na mwanekere ligi ya Kenya kuchikoso hiki ya katano. We are quite happy
that we continue to improve in terms of welfare. That is the welfare of the referees, which includes the payment, which includes their facilitation to matches. That is something that is being worked on by the Federation. And year after year, you realize that we are doing our best to improve their welfare as they attend to the matches. Like last season, there was just a little delay in our payment, but when we clocked January, I can assure you, we had all the reasons to smile. So there's no reason for worry for me, because that money comes in lump sum, and it enables me to solve my own welfare issues.